I started kwa kumwangalia mama kiwa anapika. No wonder kila pish nikipika wani nutritious. Na mix maneno nyanya nyingi kwenye frying pan. Kitungu kwa mbali afuna anza paint a picture, what a picture. Sikio hauna kitu funa njaa kali. Uko zako failu nesabu meli to bandali. Kujisaksua mfukoni kumbe unabuku. Mama ntilie, nomba chapati mbili na supu. Umekula na umeshiba, how about the food? Was it good? No. Hapana buda, nimekula sababu nilikuwa na njaa toka muda. Afu nilikuwa pecha lolo sinafuba. Misosi na yopika ni confidential kwa watu special. Naweka tui kwa kila recipe kwa pen or pencil. So tojo flani limejama veggies kuwa gentle. Alufu flani inofanya shabiki kuwa mental. Mental healthy is eating healthy. Usiogope nunua tumsosi buda, eat your wealthy. Well see, nakaa uoni kula veggies. Menu ni soften, mana game iko open. Kwa ma diko diko, leta mwiko. Nikupika mpaka mwisho, utanikuta popote lilipo. Jiko, babalishe.